na heshima ni yake. Hallelujah. Praise the Lord. Asifiwe. Hallelujah. Majina yangu ni mchungaji Joy Kurgat. I'm from the Technical University of Mombasa. Natoka Technical University ya Mombasa. I'm in my third year. Ni katika mwaka wangu wa tatu. I'm taking Physical Technology. But a youth. Yuko mba kijana. I am pastor. Mtu kijana. A lady like me. Mwanadada kama mimi. Can stand. Anaweza kusimama. And proclaim the name of the Lord. Na kutangaza jina la Bwana. Na kusema. Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. Shed his blood. Save us because of you and me. Aka tuoko mimi na wewe. For me and you. Kwa ajili yako mimi na wewe. Live this life. Tuishi maisha haya. For me and you. Kwa mimi na wewe. To have eternity in heaven. Tupate milele mbinguni.